Bwana asifiwe. Tumesoma andiko la Luka 5 sura ya 5 mstari wa 8. Tumesoma maneno kama machache ambayo yameachanishwa na mikato. Lakini katika haya maneno ambayo yameachanishwa na mikato, ni neno moja tu ambalo tutakwenda kulichukua. Simoni alipoyaona hayo, hatutachukua hilo. Alianguka magotini pa Yesu, hatutachukua hilo. Akasema, hatutachukua hilo. Ondoka kwangu, hatutachukua hilo. Kwa kuwa mimi ni mtu mwenye zambi. Hilo ndo neno letu la leo. Hilo ndo tunachukua kwenye hilo andiko. Kwa kuwa mimi ni mtu mwenye zambi. Kwa kuwa mimi ni mtu mwenye zambi. Huyu ni Luka ameandika hizi habari. Kama tunavyojua sote, ameandika hii habari, hiki kitabu cha Injili ya Luka. Ameandika pia na Matendo ya Mitume. Luka ameandika hivyo vitabu viwili. Huyu Luka alikuwa ni daktari, mganga, na ambaye wenye kusoma habari na za kihistoria wanasema ya kwamba ni yeye alikuwa sana na Mariamu kipindi fulani, kutaka kujua kwa undani sana habari zilizo mpitia Mariamu, kama Mariamu mwanamke kuchukua ujauzito bila ya mwanamume, bila ya kuonana na mwanamume. Yeye kama daktari, hilo ni tendo ambalo kwa utaalamu wa kisayansi lilikuwa kama kimuujiza. So ili mbidi yeye kama daktari, kwa historia wanasema alikaa muda mwingi kutafuta habari za tendo hilo, za tukio hilo kwa Mariamu, na Mariamu alimpa habari zote jinsi zilivyo mtokea. Na kwenye kitabu hiki cha Luka, yeye pia Luka aliandika mambo mengi kwa ajili ya habari za kuzaliwa kwa Yesu, sababu alishota habari nyingi kwa yeye mama Mariamu mwenyewe, ambaye alikuwa ni mama wa Yesu. Na Luka pia kwenye historia zake wanasema alivutiwa sana na habari za Yesu na kutafuta sana kuzijua kwa undani. Kipindi kile ambacho pia alionekana mama ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka kadhaa, miaka ya kutosha, na huyo mama alikuwa ni mwenyeji, mkaaji wa maeneo. Na kwa historia wanasema ikiwa Luka alikuwa ni daktari, yule mama inawezekana hakukosa kwenda kutibiwa kwa kwenye Luka alikuwa anatibu. Hakukosa. Kwa namna kwamba Luka alimtibu mama magonjwa yale ambayo alikuwa nayo ya kutokwa na damu, lakini haikuwezekana kwa muda wa kutosha. Lakini siku mama alikutana na Yesu na damu ikamkauka, akapona. Hiyo ilikuwa ni tendo lingine ambalo lilimvutia Luka kutafuta sana kujua habari za undani kwa ajili ya Yesu. Na hizo zote zinazungumzwa katika historia kwamba zikamfanya Luka kukaa sana karibu ya maneno ya Yesu na kuandika kitabu hiki cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Neno letu aliko huko kwa habari za Luka, ila tumesema ya kwamba neno letu liko pale kwenye Petro ameanguka miguuni pa Yesu. Petro akasema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye zambi. Tunataka kuzungumzia tu watu wawili. Tunataka tuone aina ya watu wawili ambao kila mmoja wetu atajichukulia ni nafasi gani alipo kwenye hao watu wawili. Ni nafasi gani maisha yako yalipo kwenye hao watu wawili? Mtu wa kwanza na mtu wa pili, utajipatia nafasi yako ni nafasi gani kwa mtu wa kwanza na kwa mtu wa pili, huyo ambaye tunataka kumzungumzia. Hao watu wawili tunawapata hapa kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 18 mstari wa 9 hadi 14. Ili tuliambatanishe haya
na lile neno ambalo Petro alilisema akalitamka mbele za Yesu. Tunasoma. Akawaambia mfano huu wa akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki. Tunaanza kuambatanisha hawa watu wawili na lile andiko ambalo tumesoma la kwanza la Petro. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja mfarisayo na wapili mtoza ushuru. Yule mfarisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, mtu wa kwanza utatafuta nafasi yako. Hapo tunasoma watu wawili, mtu wa kwanza. Mfarisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Farisayo anaomba Mungu. Anamwambia Mungu, anamshukuru Mungu kwa kuwa yeye sio kama watu wengine. Mfarisayo anawaita watu wengine ni wanani? Mfarisayo anawaita watu wengine ni wanyang'anyi, watu wengine ni wazalimu, watu wengine ni wazinzi. Wala kama huyu mtoza ushuru. Farisayo anawaita watu wengine ni kama watoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Farisayo anamwambia Mungu kwamba yeye huwa anafunga mara mbili kwa juma. Utoa zaka katika mapato yangu yote. Farisayo huyu anamwambia Mungu kwamba yeye anatoa sadaka, anatoa hata sehemu ya kumi. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, mtu wa pili akasimama kuomba Mungu. Huyu ni mtoza ushuru. Biblia inasema, lakini huyu mtu wa pili akasimama mbali, mtoza ushuru. Alisimama mbali wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye zambi. Mtoza ushuru, neno la Mungu linasema alisimama mbali wala kuyainua macho yake juu akijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye zambi. Nini matokeo baada ya maombi ya hawa watu wawili? Matokeo ni haya. Nawaambia, Yesu anasema, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amesamehewa kuliko yule. Mtoza ushuru amerudi nyumbani kwake amesamehewa kuliko yule mfarisayo. Ukiendelea tunaishia hapo. Neno ambalo tunataka kuzungumza mchana wa leo kwa ajili ya watu wawili, ili litusaidie sisi tulio leo kanisani kama Wakristo. Mtu wa kwanza tumesema ni mfarisayo ambaye amekwenda kusali. Neno la Mungu linasema ni watu wawili wamekwenda kusali. Mtu mmoja ambaye ni wa kwanza alifika na kuomba na kumwambia Mungu na kumuonyesha Mungu kwamba yeye sio kama watu wengine. Akamwambia Mungu, mimi sio kama wale wanyang'anyi. Akamwambia Mungu, mimi sio kama wale wazinzi. Mimi sio kama wale. Akataja mambo pale kwa habari za watu wengine, kwa maovu na dhambi za watu wengine, kwa makosa na hali za watu wengine. Akataja mambo pale. Alafu akaweka na sifa juu kwamba mimi ninatoa sadaka, ninatoa hata zaka. Mimi sio kama watoza ushuru. Huyo akaomba Mungu. Ni maombi ya Mungu. Yesu anawaambia kwamba huyu alipomaliza, mtu wa pili akaja kuomba naye alikuwa ni mtoza ushuru. Kwa Biblia ya Kiingereza huyu mtoza ushuru wanamuita Republican. Wanamuita publican. Publican yani mataifa. Amen. Publican mataifa.
Yesu akamwambia kwamba huyu angaja naye pia kuomba. Mataifa naye akaja mbele za Mungu kuomba. Nini alikifanya huyu mataifa? Huyu mtoza ushuru. Neno la Mungu linasema alikaa mbali, wala macho yake hayakuweza kuyainua kutazama juu. Akajipiga piga kifua. Akamwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Akaomba Mungu msamaha, akajionyesha kwa Mungu kwamba yeye ni mwenye dhambi. Hawa watu wawili, Yesu kipindi anafundisha hizi habari kwa wanafunzi, kwa mkutano, Yesu anawaambia hawa watu wawili walipomaliza kuomba, ambaye alirudi nyumbani kwake amekubaliwa na Mungu, ambaye alirudi nyumbani kwake amesamehewa, ni yule mtoza ushuru aliyejitambua, aliyejiona kwamba yeye ni mwenye dhambi. Lakini yule wa kwanza mfarisayo, ambaye yeye alikuja mbele za Mungu kuliko kuona yale ambayo yeye aliyonayo, kuliko kwamba amwambie Mungu kuhusu maisha yake, anaanza kumwambia Mungu kwa ajili ya habari za watu wengine, kwamba mie Mungu sio kama wale wengine ni wanyang'anyi, sio kama wale wengine ni wagomvi wa wazinzi, sio kama wale wengine wako hivi wako vile. Akamwambia Mungu vingine vitu vya watu wengine, kusema kwamba yeye sio kama wale, akakosa kuweka yeye maisha yake kwa Mungu, amuombe Mungu. Sasa Yesu anasema kwamba huyu alirudi nyumbani kwake hakusamehewa. Bwana turumie sana. Huyu alirudi nyumbani kwake hakusamehewa. Yule wa pili alirudi nyumbani kwake akasamehewa. Hao watu wawili, kwa maisha tunayoyaishi sisi kama Wakristo, wanatufundisha kitu gani? Shetani ni mwivu, tena ni mjanja, tena ni mbaya. Waingereza wanasema the devil is a liar. Shetani, ibilisi, ni mongo. Kuna kitu anakifanya yeye shetani ndani ya maisha ya mtu. Kuna vitu anavifanya ndani ya maisha ya mtu ambavyo unaweza ukafikiri kwamba wewe ni mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Amen. Unaweza ukafikiri kwamba wewe ni mtakatifu. Na katika hali kama hiyo, kuna vitu shetani anakaa anatengeneza kwa maisha yetu sisi, kwa maisha yetu, pale ambapo tunajisikia kwamba tuko vizuri, pale ambapo tunajisikia kwamba tuko sahihi. Kuna vitu shetani anatengeneza ili tujihakikishie kwamba kweli tumesimama. Hata kama tutakuwa tuna madhaifu, hata kama tutakuwa tuna mabovu ya maisha ya kiroho, lakini kwa sababu tunajichukulia kwamba tu watakatifu, katika ile kujichukulia kwamba mimi ni mtakatifu, shetani naye anakuja na kuweka hilo ndani yako ili uzidi kujichukulia kwamba wewe kweli ni mtakatifu. Hiyo ni kazi shetani anafanya. Ninapojisikia mimi Hosea ni mtakatifu sana, shetani anakuja kuingia kwa hiyo hiyo hali ambayo ninajichukulia ya utakatifu, ananihakikishia kunitengenezea mazingira ya nijisikie kwamba kweli mimi ni mtakatifu. Hata kama nikitenda dhambi, hata kama nikiwa na madhaifu, hata kama nikiwa na mabovu, hatoweza kuniachia nafasi ya mimi nijione jinsi nilivyo, bali ananitengenezea mazingira ya kwamba nijisikie kwamba tu mimi ni mtakatifu. Na ninapojengewa hayo mazingira, hata kuomba Mungu ndo maombi yangu yanakuwa kama ya huyu mfarisayo. Maombi yangu yanakuwa kama ya huyu mfarisayo, sababu hata kwenye kuomba kwangu ninafikiria watu wengine tu ndo wenye dhambi, mimi ndo mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Mbingu au mbinguni, nauliza swali, mbingu au mbinguni,
watakaoingia ni watakatifu au ni wenye zambi? Watakaoingia mbinguni. Hii ni swali iko rahisi sana kujibu, lakini iko ngumu sana kujibu. Bwana asifiwe sana. Amen. Watakaoingia mbinguni ni watakatifu au ni wenye dhambi? Swali la jibu la kwanza mtumishi anasema watakatifu ndio watakaoingia. Jibu la pili, wenye dhambi watakaojitambua. Wenye dhambi watakao jitambua. Jibu la tatu, ni waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Mbinguni kwa hiyo majibu matatu, lile jibu la tatu kwanza lile halina mjadala, hapo tunaliweka moja kwa moja, waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Sasa wale waliokombolewa kwa damu ya Yesu wanaingia kwenye haya majibu mawili. Sababu Yesu kufa amekuja ili tukomboe ulimwengu wote. So tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Lakini sasa hapo kunabaki hayo majibu mawili. Wenye dhambi wanaojitambua na watakatifu. Ili kwamba mtu afikie 2, 3, 4, 5 kuna nini? Kuna moja. Ili tujifunze B, C, D, E, F, G kuna A. Ili mtu afikie utakatifu, kwanza hapa kuna kitu unatakiwa kufanya. Ndio ufikie ule utakatifu, ule utakatifu. Sasa shida iliyopo kwetu sisi kama Wakristo, na hapo ndipo shetani anatuzinga kidogo, anatuzubaisha. Anatuzinga alafu anatuzubaisha. Anatufanya tu skip A twende kwenye B. Tukishaacha ile A, tunaenda kwa B. Hapo ndo shetani anatuchezea kabumbu. Hapo ndo shetani anavurugia watumishi wa Mungu wengi. Anaacha kuwaonyesha kwamba A ndo inaanza. Anatupeleka kwenye B. Anatufanyia nini? Kututengenezea maisha ya kujisikia kwamba sisi ni watakatifu. Anatuingiza kwenye maombi ya yule mtu wa kwanza, kwenye maisha ya yule mtu wa kwanza. Hapo ndo kwenye shetani anapeleka watumishi wengi wa Kristo wanapelekwa kwenye nafasi ya yule mfarisayo, mtu kujisikia kwamba yeye ni mtakatifu. Na utakatifu sio ujisikie kwamba wewe utakatifu, ni ujisikie kwamba wewe ni mwenye dhambi. Amen. Ndio utakatifu. Ndio tofauti kwako kwenye mtu wa kwanza na mtu wa pili. Utakatifu ni kwanza ujisikie kwamba wewe ni mwenye dhambi. Hatua utakayoifanya ndio inakupeleka sasa kwenye utakatifu. Sasa mtu unapokosa kujisikia, unapokosa kujitambua, unapokosa kujiona kwamba wewe ni mwenye dhambi, na kujijengea maisha ya wewe kujisikia tu kwamba wewe ni mtakatifu, mwisho wako unakuwa ni mwisho kama huyu mfarisayo. Ni lazima kwetu kama Wakristo, kwa safari ya kwenda mbinguni, kwa kutafuta kuingia mbinguni, kwa kutafuta ule utakatifu, tusiishi kujisikia kwamba sisi ni watakatifu. Kwa kutafuta utakatifu ili tuingie mbinguni, tusiishi kujisikia kwamba sisi ni watakatifu. Shetani atatuweka hapo na mbingu hatutaingia. Bwana tusaidie sana. Amen. Kwa kutafuta utakatifu ili tuishi na tuingie mbinguni, tuishi tukijisikia kwamba sisi ni wenye dhambi. Na ujisikie wewe ni mwenye dhambi. Ile ndio inakupatia nguvu na kibali cha kuishi na kutafuta ule utakatifu.
Kuna kawimbo tunaimba kwenye wokovu kana maneno machache mafupi madogo lakini yanasaidia. Kale kawimbo yao maneno yanasema mawimbi ya wokovu yananijalia sana. Mawimbi ya wokovu yananijalia sana. Mawimbi ya wokovu yananijalia sana. Mkristo kama Mkristo, unapojiweka kwenye nafasi ya huyu Mfarisayo, kujisikia kwamba wewe ni mtakatifu. Sababu neno la Mungu linasema watu wanaojikinai, Yesu anazungumza, wanaojikinai, hicho Kiswahili naona kama ni kipya kwangu. Watu wanaojikinai au tuseme kwa lugha nyingine, watu wanaojizania. Watu wanaojizania kwamba wao ni wenye haki na wengine wote ni wenye dhambi. Yesu aliposema hayo akawapeleka kwenye huo mfano, akawapeleka kwenye hizi habari za hawa watu wawili. Sasa mawimbi ya wokovu yanatusaidia sisi nini? Mawimbi ya wokovu yanatusaidia sisi kuishi kama alivyoishi huyu mtoza ushuru. Hayo ndio mawimbi ya wokovu. Kuishi mawimbi ya wokovu ni kuishi maisha ya huyu mtoza ushuru. Maisha ya kujitambua, ya kujua tu kila mara kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi. Lile ambalo alinisema Petro. Petro anaanguka kwenye magoti ya Yesu. Jambo la kwanza Petro anasema, mimi ni mtu mwenye dhambi. Petro hakukuwa mwanafunzi bora wa wanafunzi wale wote 12 wa Yesu. Lakini kitu kimoja ambacho Yesu alikiona ndani ya Petro na ambacho kilimfurahisha Yesu kwa Petro ni moyo wa Petro kuwa kama huyu mtoza ushuru. Ule moyo wa kujitambua kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi. Hiyo hali ya hayo mawimbi ya wokovu ndani ya Petro ilimfanya Yesu kumpenda Petro. Kama Petro angelikuwa mtu wa kujisikia kabisa, kujikinai, kujizania, kuwa safi mtakatifu, nawezekana kwake isingelikuwa hivi kama tunavyomjua leo. Lakini tunamjua kwa habari nyingi kwa sababu Yesu aliona ndani yake kuna hali ya mawimbi ya wokovu. Kuna kule mtu kujiona kwamba hivi ndivyo nilivyo na kuanguka na kujitambua na kuomba Mungu msamaha. So, hiyo ndo hali ambayo inatupeleka kwenye ule utakatifu ambao tumeshatuambia. Watakaoingia mbinguni ni watakatifu. Hao watakatifu ni wale ambao wamefanya ile hatua. Watakatifu ambao wamefanya ile hatua ya huyu mtoza ushuru. Sababu kuna aina watu wanaweza wakawa ni watakatifu, mtu akajisikia ni mtakatifu, mtu akajiona ni mtakatifu, mtu akaishi kwamba yeye ni mtakatifu, lakini hii hatua ya huyu mtoza ushuru katika maisha yake inakuwa ni ngumu. Lakini watakatifu ambao watakaoingia mbinguni ni wale ambao hatua hii ya huyu mtoza ushuru inakuwa katika maisha yao. Watakatifu watamwona. Mawimbi ya wokovu, yale maneno ambayo tumesema kwenye ule wimbo, mawimbi ya wokovu ni ile hali tu ya kujiona, nimemkosea ndugu yangu. Mtakatifu ni mtu ambaye anajua nimemkosea ndugu yangu, acha niende niombe msamaha. Bwana asifiwe sana. Huo ndo mtakatifu. Ndugu yangu amenikosea, acha niende nimwombe msamaha. Huo ndo mtakatifu na huo ndo mtakatifu. Hakuna kitu kingine ambacho kitakupeleka kwenye utakatifu kama wewe haujajua kusamehe na kuomba msamaha.
Hakuna kitu ambacho kitakupeleka kwenye utakatifu kama wewe haujajua kumpenda ndugu yako. So mimi naweza nikajifikiria niko mtakatifu na huku bado ninamchukia ndugu yangu. Na shetani kwa ujanja wake atanifanya nijisikie vizuri kwamba mimi ni mtakatifu tu. Hata kama huku kuna ndugu ninayemchukua, ninamchukia. Hata kama kuna rafiki huku ninachukia. Hata kama kuna watu huku ambao sisemeshani nao. Hata kama kuna watu huku ambao siongei nao. Lakini ninajijengea kwamba tu mimi ni mtakatifu. Na shetani ananikaribishia, ananifungia hapo hapo kwenye hiyo hali ya mimi kujiona tu kwamba ni mtakatifu. Na huku kuna watu ambao siongei nao. Na huku kuna watu ambao ninawachukia. Ndio maana Yesu anasema hapa ya kwamba huyu wa pili mtoza ushuru alirudi nyumbani kwake amesamehewa. Na huyu wa kwanza mfarisayo hakusamehewa. Bwana tusaidie sana. Amen. Tunavyoishi maisha yetu ni leo haya kama sisi tulikuwa hapa jana. Tutoke hapa au kwa madhaifu hapa mtachukuliwa pale hospitalini na leo Jumapili kanisa litangaziwa kwamba Hosea alifariki hayupo. Tupo na hatupo. Kwa hiyo kama tupo na hatupo, tusiishi haya maisha ya huyu mfarisayo yatatupeleka kuzimu, yatatupeleka kwenye moto wa milele. Na mbinguni hatutaingia. Na mkanisa ndio tuliishi miaka. Mkanisa ndio tuliishi miaka, lakini tunaishi tu maisha ya huyu mfarisayo. Sasa tupo na hatupo, unakufa, sisi tunafanya ibada nzuri huku, nyimbo, makelele, mangoma, kumbe mwenzetu hayupo, amekwenda kwenye moto. Mungu atusamehe sana. Tuishi kama maisha ya huyu mtoza ushuru. Usijisikie kwamba wewe ni mtakatifu, mwema bora kuliko wote. Yesu peke yake alikataa. Yesu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Tena ni Mungu. Duniani hapa walimuita mwema. Alifanya nini? Alikataa. Huyu ni nani? Ni Yesu. Mwana wa Mungu, tena Mungu. Duniani hapa kwa sababu ya mwili huu, kwa sababu alikuwa katikati ya watu, alizaliwa hapa, akaishi hapa, duniani hapa Yesu alikataa kwamba yeye wasimuite mwema. Alisema mwema ni nani? Ni Baba, Mungu tu. Hakusema vile kwa sababu kwamba yeye ni mwenye zambi. Hakusema vile kwamba kwa sababu alikuwa anaishi hapa duniani alikuwa anafanya mazambi. Hapana. Katika kutufundisha sisi wenye mwili huu lazima kujiona kama huyu mtoza ushuru. Pwe bari. Nisijioni kwamba mimi ndo mtakatifu hapa na hawa ambao ninafanya nao hii kazi ni wenye dhambi, waovu, wachafu. Hiyo hapa. Nisijisikie kwamba mimi mwe kanisa ya Batiste ndo mtakatifu, mwe mingine wote ni wenye dhambi, Hapa. Mtakatifu ni yule ambaye anajijua kwamba yeye ni mwenye dhambi na anaweza kuomba ndugu yake msamaha. Kama walikoseana na ndugu yake, anaweza kwenda kwa ndugu yake kumomba msamaha. Huyo ndo mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mtakatifu ni yule mtu ambaye ninajua si nina matatizo na mke wangu, nikae chini tutengeneze. Mimi ndo mtakatifu, mke wangu ananisamehe, mimi ninamsamehe, tunakoseana kwa hili na lile. Hapo tunatafuta utakatifu. Rafiki yangu, ndugu yangu amenikosea, naenda kwake, tunasameana, tunatengeneza. Hapo tunatafuta ndo ule utakatifu. Lakini tofauti na hivyo, kwamba mimi nitaishi, mimi ni mtakatifu, lakini huku sisemeshani na watu, sipendani na watu, nachukia watu, siongei na watu. Huo utakatifu wangu ni wangu mimi, lakini nikifa, ninakwenda kwenye moto. Bwana atuhurumie sana. Yesu akawaambia ya kwamba huyu amerudi nyumbani kwake amesamehewa kwa sababu yeye alijijua kwamba ni mwenye dhambi na akatengeneza mambo yake. Kwa hiyo mtakatifu na utakatifu ni kujitambua jinsi ulivyo. Tengeneza mambo na ndugu yako.
tengeneza mambo na familia yako, tengeneza mambo na rafiki zako, tengeneza mambo na watu wengine ili uishi yale maisha ya utakatifu. Nisijidanganye mimi Hosea kwamba mimi ndo mtakatifu. Hapana. Usijidanganye wewe kwamba wewe ndo mtakatifu. Hapana. Ili mimi niwe mtakatifu, ili wewe uwe mtakatifu, ni mpaka mimi na wewe tuwe na ile hali ya kujua nimekukosea ndugu yangu, nimekukosea na Mungu nisamehe. Mpaka mimi na wewe tuwe na ile hali ya kuona hapa inawezekana, jamani, naomba unihurumie. Hiyo maisha ndio inatupeleka kwenye utakatifu, na huo ndio utakatifu. Yule Mfarisayo alisema kitu kingine hapa, akasema ya kwamba sifa zake, alionyesha sifa zake mbele za Mungu pia. Kuna zile sifa ambazo ninaweza nikazipeleka mbele za Mungu. Angalia, ee Mungu, mimi ninapiga gitari. Angalia, ee Mungu, mimi ninaimba kwaya. Tuko na maandalizi siku ya tano, siku ya sita, niko kwayani kila siku. Ninafanya hivi, ninafanya kile. Ninaomba, ninafunga. Hivyo vyote havita kutengenezea nini? Utakatifu. Utakatifu. Kuimba, kuomba na kufunga, kukesha, hivyo vyote, hivyo vitu vyote havita tengeneza utakatifu. Utakatifu. Utakatifu wetu, maisha yetu ya utakatifu ni jinsi tunavyoishi sisi kwa sisi kwa sisi. Yale maisha tunayoyaishi sisi kwa sisi ndio yanatujengea utakatifu. Kwa hiyo Mungu atusaidie mchana wa leo uchague kuishi kama alivyoishi huyu mtoza ushuru, au uchague kuishi kama alivyoishi huyu Mfarisayo. Na utakapochagua maisha kati ya hao wawili, maisha gani utakayoyaishi, hayo yenyewe utachagua ndio yatakupatia kibali cha ile kesho tusiyojua. Ile kesho tusiyojua ni sawa sawa na hiyo ambayo tuliongea hapa kwamba mwalimu wangu wa nyimbo kwetu Uvira amefariki. Jinsi aliishi, ni mwalimu mzuri wa nyimbo. Mgongo wa Kilimani umsikie hivi haumjui. Lakini kwa sisi ambao tunamjua, ninajua kanisa linapoteza mtu ambaye kumpata tena sio miaka leo. Yule baba, maisha ambayo aliishi jana ilikuwa mwisho. Kama aliishi kama yule Mfarisayo, kama aliishi kama yule mtoza ushuru, inakuwa ni kesho yake. Kwa hiyo sisi tungani na muda, na sisi tuchague, tutaishi kama yule mtoza ushuru au tutaishi kama yule Mfarisayo. Kuishi kama yule Mfarisayo ni wewe kujisikia kwamba wewe ndio mtakatifu, wengine watu wote ni wenye dhambi. Na kuishi kama mtoza ushuru ni wewe kujisikia kwamba mimi ni mwenye dhambi. Lazima, kama ni matatizo na ndugu yangu nitengeneze naye, kama ni matatizo na jirani nitengeneze naye, kama ni matatizo na watoto nitengeneze nao, kama ni matatizo na mume au mke nitengeneze naye. Yale maisha ninayoyaishi na watu ndio yananijengea utakatifu, na hiyo ndio kesho yangu kama nitakwenda mbinguni au nitakwenda jehanamu. Na Mungu atubariki kwa neno hili. Amen.